Hakuna makosa mtu akiwa yafundisha Qur'an kwa mfano akalipwa, akaweka kiwango alipo, hakuna makosa katika hilo, bali ndio katika yani ajr au ujira ulio msafi kabisa. Manake Mtume sana anasema nini, inna ahqqa ma akhadtum alayhi ajran kitabullah. Lakini nataka muelewe kitu kimoja, isiwe malengo yako nini, ni dunia. Isiwe malengo yako ni dunia. So, ikiwa malengo yako ni dunia, basi huna katika ile Qur'an unaifundisha isipokuwa ile dunia unaoipata, basi hakuna kitu kingine. Na ndio hatari ambayo leo iko kwa vijana wengi, haswa Allah akimruzuku sauti nzuri. Hii Ramadhani iliyopita kulikuwa na vijana wasalisha msikiti mitatu tarawih mitatu, leo msikiti huu, kesho msikiti ule, kesho kuto msikiti ule, kisha yarudi tena zamu huko, alafu wana kama syndicate vile, yani wampangana wajuana, labda watoka tahfidh moja. Sasa wale wenye sauti nzuri basi tuunge timu, wewe utakuwa siku hii uko hapa, siku hii uko hapa, siku hii uko hapa, kisha wapangana. Kwa nini? Hazitoshi bwana, kwa huku ataka hivi, huku ataka hivi, huku ataka hivi. Halafu wako ghali wale wenye sauti nzuri. Kuna mzee mmoja simamia msikiti na mbele nampa sijui akataja kiwango fulani kama 1040, asema ongeza 5, hazitoshi tena, amwambia hivi, vingalia, usipoweza kuongeza hizo 5 niambie mapema, maana kuna mwingine anataka kule, wanipa ofa kubwa kuliko hiyo. Wallahi Ramadhani hii ilifanyika, hilo pita, hilo pita. Kama sema kwa mfano sema 25 na 5, sawa, una 5 basi, kuna kwingine mpe ofa kubwa zaidi. Hii sasa kwa ajili ya dunia hii, hakuna kitu wapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah sallallahu alaihi wasallam. Lakini waliowaharibu hawa vijana ni nyinyi maamuma mnaoswali nyuma yao, nyinyi ndio mwaharibu, nyinyi ndio mwaharibu, mwa entertain mambo kama haya. Wewe imamu wapi hapo, kesho nda kule, nenda usirudi tena hapa, nenda. Wako vijana wataswalisha, watakaa hapa na heshima yao. Sasa nyinyi mkisema sauti, basi mtafuta waimbaji, mtafuta wasomaji Qur'an, sawa, basi sauti nzuri ndio waende huku na huku na huku na huku, fanye kama yani mpaka watu walioko nyuma yake wanaswali wana kama mbei, sasa ni mchezo sasa. Halafu utaona wa rekodi watumiwa leo hiyo, basi nisomo nini tena? Hawa vijana wazuri si ati wasoma Qur'ani, akija msikiti uliza mwataka gani, maher maher maher, jamaa swalisha maher, kisha ule mwingine wasema sisi tunataka nani, ngoja nisikie mimi, nitumiwa, msione sikutumiwa, ndio maana nazungumza maneno. Mmoja Muhammad Ayub, msikiti huu Muhammad Ayub rahimahullah asome, alafu na nani mwingine misahau jina mmoja, almuhimu yani kama maimamu watu, yani mtu mmoja aweza kusoma kama watatu, ama pia aweza kurequest rakaa ya kwanza huyu, rakaa ya pili yule, rakaa ya tatu huyu, rakaa nne yule, sawa sawa. Na jamaa utafikiri amewasha kaseti, yani ta yageuza ya pili ta, na utasema mashallah, utasema yani asoma Qur'ani vizuri kabisa. Faida yake nini ikiwa kwa ajili ya dunia? Faida yake itakuwa nini ikiwa tutafanya hivi kwa ajili ya riaa na sum'a? Faida yake nini? Allahu musta'an.